Wewe, malamu. Tengeneza bwana. Afu mtungi umeisha. Sasa kwa nini unatengeneza kitu kibovu? Hiyo anachungulia kama ya kike au ya kiume? Kama ya kike. Sasa unaelekeza hapo anaitwaje? Unaelekeza nini? Kini panaitwaje hapo? Naitwaje? Eh? Naitwaje? Eh. Unataka paitwaje? Ah. Zungumza bwana. Naweza kuchukua magari huko uje uchukue mimi. Magari yanafanyaje? Wewe sogeza nitakigonga mimi. Utosi kugonga. Jua wewe. Hapo unauza. Barabarani hapo. Funga nani? Sio kidogo hapa maana na kazi zangu pale nataka. Kwa kuzibatiri hapa. Thank you.